Ametupatia nafasi ya kuweza kuingia katika kanisa lake. Na ukaribisha ukasikie somo la asubuhi. Na imani ambapo unapoteka masikio yako kusikia hii Himizo itaweza kutia moyo na kufariji na kuinua ili mkutano inapoendelea utakuwa umepata nguvu. Bwana asifiwe. Amen. Yesu haleluya. Wacha tuende katika Zaburi 27 tuanzie mstari mdogo wa pili. Na kwa majina yangu kwa wale ambao wanijui ni Pastor Alice Wanzuzu, Faith Believers Church, branch ya Luapa. Amen. Aliyepata anaweza kusoma. Zaburi 27 tuanzie mstari mdogo wa pili. Nitasoma maandiko kwa uwezo wa Bwana. Kitabu ni Zaburi 27 kuanzia mstari mdogo wa pili. Watenda mabaya waliponikaribia wanile nyama yangu. Watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka. Bwana asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Neno ninakwambia kwamba kuna watesi na watenda mabaya ambao kila wakati wanakukaribia wanataka wakuangamize. Lakini kwa sababu utakuwa na imani na kuamini Mungu, wote wanaenda kujikwa na kuanguka na wewe utasimama kwa sababu ni Mungu ambaye atakusaidia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ah, Yesu haleluya. Unajua watesi hata magonjwa ni watesi hatari katika maisha ya Mkristo. Labda watesi wa magonjwa wako katika maisha yako. Wanakuhangaisha usiku na mchana huwezi kulala. Nataka nikuhimize ya kwamba wewe simama na miguu yako miwili katika neno la Bwana na yote inaenda kupita na wewe utasimama kwa sababu Mungu wetu ni Mungu mwaminifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kama ni Mungu ambaye alisaidia Daudi hata siku ya leo. Wakati umepata imani ya kuingia katika hekalu la Bwana, chukua imani ya kuangamiza watesi, chukua imani ya kusimama imara, chukua imani ya kutetea neno la Mungu ili kila wakati watesi wako Mungu mwenyewe ataingia na kuangamiza. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jeshi lijapo lijipanga kupigana nami, moyo wangu hautaokopa. Kuna majeshi inaweza kujipanga kupigana na wewe. Amen. Unajua kama wewe umeokoka na umesimama imara, majeshi kila wakati wanajipanga bila wanaweza kupigana na wewe hata wakuangushe utoke kwa neno. Amen. Lakini simama imara usiokope. Amen. Daudi alisema kwamba licha hawa majeshi kujipanga kupigana naye, yeye hataogopa. Bali atasimama na kutegemea Mungu. Amen. Hata nao nakutia moyo asubuhi ya leo. Sijui ni majeshi gani ambao wamejipanga kupigana na wewe. Simama imara na utakuwa mshindi. Simama imara utakuwa mshindi kama Daudi. Kama ni Mungu ambaye yuko pamoja na wewe utakuwa mshindi. Bwana Yesu asifiwe. Bora uchukue imani ya kuamini Mungu peke yake. Unajua majeshi wanapojipanga na wao waamini Mungu peke yake, sasa hapo utashindwa. Lakini kama unaamini Mungu, Mungu wetu ni mwaminifu na atakupigania. Amen. Vita vijapo nitokea, hata hapo nitatumaini. Wakati vita imetokea katika maisha yako, tumaini Bwana. Wakati vita imeingia katika boma lako, tumaini Bwana. Vita inaweza kuingia kupitia kwa watoto, kwa majirani, kwa mzee, tumaini Bwana. Vita inaweza ingia hata mahali ambapo unafanya kazi, mahali ambapo unafanya biashara, tumaini Bwana. Na unapotumaini Mungu hakuna siku utaipika. Hakuna siku yenye haki Mungu ataacha waipike. Bali unapotumaini Bwana, Mungu atakufanya kuwa mshindi. Bwana Yesu asifiwe. Ah, Yesu haleluya. Ambia mwenzako usiogope. Usiogope. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta. Yaani hiyo mstari huwa inanichenga. Neno moja tu ambalo wewe utatafuta kwa Bwana ni kukaa ndani ya nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ah, Yesu haleluya. Amen. Unajua ukikuwa na imani ya kukaa katika kanisa la Bwana kila wakati, Mungu atakuwa anakuepushia majaribu. Mungu atakuwa anapigana na watesi wako. Mungu atakuwa anakupatia imani ya kuendelea. Mungu atakuwa anakusaidia. Tamani kukaa katika nyumba ya Bwana kila wakati. Tamani kuingia hapa kanisani hata kukesha. Tamani kukaa katika maombi katika maisha yako usiku na mchana. Unapotamani kukaa katika kanisa la Bwana, Mungu wetu ni Mungu mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Ni utanzame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Yaani wakati umekaa katika ile hekalu, endelea kutafakari uzuri wa Bwana. Si kuna mambo Mungu alikutendea? Tafakari hiyo. Bwana asifiwe. Amen. Ulikuwa mgonjwa Mungu akakuponya. Tafakari hiyo. Ulikuwa una mtoto Mungu amekufungulia umepata watoto. Tafakari hiyo. Ulikuwa una kazi hai uko na kazi. Tafakari hiyo. Bwana asifiwe. Unajua utakapokuwa Mkristo utafakari mambo mazuri ambayo Mungu amekutendea. Hakuna siku utatoka kwa wokovu. Na hakuna siku utaona wokovu ni ngumu. Na hakuna siku utavunjika moyo. Bali kila wakati utakuwa na tafakari mambo mazuri peke yake ambayo Mungu amekutendea. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa Yesu haleluya. Amen. Unajua wewe wakati uliokoka kuna mambo Mungu alikutendea. Endelea kutafakari hayo.
na hayo kila wakati itakuwa inakusongeza karibu na Mungu. Hayo kila wakati itakuwa inakufanya utatamani kwenda kanisani mikutano kila wakati. Hayo kila wakati itakuwa inakufanya unasema kwamba kweli kama si Mungu singekuwa niko katika hii hali. Kwani Yesu asifiwe. Lakini wapendwa wengi wanavunjika moyo kwa sababu walikuja kanisani kutafakari mambo mabaya. Tafakari mambo mazuri peke yake mahali hapa. Kwani Yesu asifiwe. Amen. Na Yesu haleluya. Murati atanistiri badani mwake siku ya mabaya. Wakati wewe utatamani kaa katika nyumba ya Bwana na kutafakari mambo mazuri, Mungu anasema ya kwamba kuna mabaya ambayo shetani amekupangia. Lakini kwa sababu ya kutafakari kwako mambo mazuri, Mungu atakustiri. Bwana Yesu asifiwe. Kukustiri ni kufunika. Mungu akufunike katika damu yake ili mabaya ambayo adui amepanga juu ya maisha yako yasikupate. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haya Yesu haleluya. Unajua wakati hata umelala usiku ni mambo mengi maadui wanapanga juu ya maisha yako. Yeah. Lakini kwa sababu Mungu anaangalia ndani ya roho yako. Anaona kwamba kila wakati unatafakari mambo mazuri. Ndio unaona kila wakati anakustiri. Hayo mambo mabaya yanapokuja kwako Mungu anakustiri. Watesi wanapokutafuta wanataka kuangamiza Mungu anakustiri. Wanapotafuta hata watoto wako waangamize Mungu anawastiri. Kukustiri ni kuficha. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu haleluya. Atastiri katika stara ya hema yake na kuniinua juu ya mwamba. Na sasa kichwa changu kitainuka juu ya adui zangu wanaonizunguka. Bwana abariki mahali. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu anakustiri, anasema ya kwamba adui ambao wanainuka juu ya maisha yako, Mungu atawafanya washuke, atawashusha chini na utasimama ukiendelea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu haleluya. Wakati utakuwa kila wakati huko katika hema la Bwana, Mungu atakustiri. Na wale ambao wanainuka juu ya maisha yako, Mungu atawaangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Wakati magonjwa inaingia juu ya maisha yako, Mungu anayaangamiza. Wakati mapepo yananyonga hata watoto usiku, Mungu anaangamiza. Wakati adui anakupangia mambo mabaya, Mungu anamwangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kila wakati utakuwa unasimulia mambo mazuri ambayo Mungu amekutendea. Hakuna kitu kizuri Mungu anapenda kama ushuhuda. Hakuna kitu kizuri Mungu anapenda kama kumrudishia utukufu na kukumbuka kila wakati yale ambayo alikutendea. Naye kila wakati atakustiri katika hema yake. Na kichwa chake anasema kwamba kitafurika mambo mazuri kwa sababu Mungu ni Mungu wetu mwenye neema. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ah, Yesu haleluya. Haleluya. Amesikia, Mungu awabariki.